Jina la Yesu, nikiamini ya kwamba kila mmoja yuko kwa Yesu na anaendelea kuabudu Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa mwinjilisti Justus Gospel, na tena mimi ndi overseer wa Light World katika district ya Nairobi. Bwana asifiwe sana. Amen. Nafurahi sana kuwa mahali hapa siku ya leo, na nataka nilete neno. Bwana asifiwe sana. Amen. Kichwa cha neno ni ya kwamba amani ni ushindi. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio kichwa cha neno. Andiko ni katika kitabu cha Mathayo mlango ama sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Nasoma: basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu, na hapo ukakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi utowe sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Amani ni ushindi. Bwana asifiwe. Amen. Andiko linatuambia kwamba unapotaka kutoa sadaka mbele ya madhabahu na ukapata kwamba uko na ugomvi na ndugu yako, Bwana asifiwe sana. Amen. Inasema ya kwamba usitoe hiyo sadaka kwanza. Bwana asifiwe sana. Amen. Inasema ya kwamba kwanza enda utengeneze, alafu ndio urudi utoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Amen. So hapa neno linatuambia nini? Wakati Mungu anasema ya kwamba unapoona ya kwamba uko na ugomvi na ndugu yako kwanza mgani? Kwa sababu hapa inasema katika madhabahu. So kitu cha kwanza unafaa ujue Mungu anazungumzia ndugu yupi. Hapa Mungu anazungumzia sisi ambao tuko ndani ya Kristo. Mtu aliye ndani ya Kristo, mtu ambaye ameokoka, ni ndugu yako ama dada yako ama mama yako. Ndio maana wakati Yesu alikuwa anahubiri injili kanisani, walimletea ripoti akiwa katika madhabahu ya kwamba ndugu yako na mama yako wako hapo nje wanakutaka kuzungumuza nawe. Akawaambia, hapana, ndugu zangu na mama yangu ni hawa wenye wako hapa. Sikia kwanza vile alisema, ni hawa wenye wako hapa na sio wote. Sikia vizuri vile anasema, wale wenye wako hapa na wanasikia neno langu na kulitenda. So ndani ya kanisa pale sio wote walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu. Hivyo ndiyo Yesu alisema. Lakini alisema ndugu yake ni yule mtu ambaye anasikia chenye Yesu anamfundisha na kutenda. Ndio maana hapa Biblia inasema ya kwamba na ukijipata umekorofishana na ndugu yako, ni katika wokovu tunaweza kutofautiana. Tukitofautiana katika wokovu, tusijidanganye na kuendelea kuabudu Mungu na tujamaliza kile kitu ambacho tunafaa kurekebisha. Sio kama mnanielewa? Ndio maana umesikia mtumishi akasema ya kwamba kuna ndoto ameota na akaona ya kwamba kuna watu wamekuwa hii side na wengine side nyingine, na wanapokuja mahali hapa kuna kitu inawazuia. Mtumishi akasimama akasema ya kwamba kwanza kile kitu kinafaa kutolewa. Tunasikia sana. Ani katika maisha kunapokuwa na shida, usiwache shida na uendelee. Sio kama tunaelewana? Katika maisha shida inapokupata, usipuuze ile shida na kutaka kusonga mbele, hautaenda mahali. Ndio maana Mungu mwenyewe anatuambia tukiwa na shida yoyote ndani ya hekalu lake, tusiendelee kumwabudu kabla hatujajatua. Mungu mwenyewe anatukataza ya kwamba tusiendelee kumwabudu. Ni vyema tutatue kwanza shida, tukue sawa, ndio tuendelee kuabudu. Hivyo ndio Mungu anatufundisha hapa. Lakini Wakristo wengi siku ya leo, kuna mambo ambayo yanatupata katika huduma zetu na tunakosa kuyatatua, tunayapuzilia
na tunasema ya kwamba tunaendelea mbele, alafu mwisho wake ni kuanguka na kushindwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukisikia Mungu anasema usimuombe kwanza, usiabudu kwanza, malizana na shida kwanza, tatua ndio ukuje uabudu. Mungu anaamini ya kwamba amani ni ya maana kuliko kuabudu. Na hakuna mtu anaweza abudu vyema katika roho na ukweli kama hayuko katika amani. Wacha nikwambie ukweli. Hakuna mtu yote chini ya jua hapa anaweza abudu Mungu kama hana amani. Atakuwa anaabudu Mungu katika unafiki na katika ukora. Ndio naona mtumishi wa Mungu Musa alikuwa katika palace, mahali ambapo ni pakubwa dunia mzima. Hakuna mahali penye pametengenezwa na hapakosi kitu kama palace. Mahali ambapo mfalme anakaa, kila kitu kiko pale. Lakini aliamua kufanya nini? Aliamua kutoka aende ateseke na watoto wa Mungu, lakini apate uzima wa milele. Kwa sababu mahali alikuwa pale kwa palace, hakukuwa na amani ya kuabudu Mungu. Ndio kilimfanya atoke. Katika macho ya dunia wanaona kwamba ni uendazimu kutoka katika palace, mahali ambapo chakula iko na kila kitu iko, lakini hakukuwa na amani. Kilichofanya Musa kutoka katika palace na kuenda mahali ingine, mahali penye atapata amani, ni kwa sababu mahali penye alikuwa hakukuwako na amani yenye inaweza kumsaidia kuabudu Mungu. Ndio maana ilimwafanya ahame, aende mahali atafanya nini? Ataweza abudu Mungu. Katika maisha yako, hata katika ndoa, kama mambo hayajaenda mzuri katika ndoa, hata ukikuja hapa kuabudu ni unafiki. Mimi nilikataa na nikaambia mke wangu, kama hatujatengeneza jambo mzuri, hata kanisa tusiende. Tutakuwa tunaenda tu kufurahisha watu. Kwa sababu wakati tunaabudu, siabudu kufurahisha mtu. Ninaabudu Mungu. Na huyo Mungu ndiye anataka ni muabudu kama vile anataka. Lakini unapata mtu ametoka kwa nyumba, amekosana na mke, amekosana na mume, hajatatua, amekataa, hata mume amemuita, hata mke amemuita, tutatue kwanza, lakini anasema acha niende tu kwa mkesha. Utakesha lakini hautaona nguvu za Mungu. Mimi nakwambia ukweli. Utafunga hata kuliko Yesu, useme nimeenda zaidi, lakini hautaona nguvu za Mungu. Mungu anataka amani kwanza. Ndio ukimwabudu katika amani, hiyo ndio kumwabudu katika roho na ukweli, naye atakutendea. Amen. Siku ya leo umaijua kwamba Mungu anakataa usimwabudu kwanza upate amani. Utengeneze maisha yako kwanza na wenzako, hakisha kwamba kila kitu kiko sawa. Ndio unapomwabudu sasa ataonekana, kwa sababu unamwabudu katika roho na ukweli. Mitume walifanya ishara nyingi na maajabu mengi, mpaka watu waliokuwa hawajaokoka wakashituka. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, walitafuta amani. Ndio naona katika kikundi cha mitume, walipoona kwamba kuna mtu anaweza kukosa chakula, hajakula, walitafuta jinsi ya ule mtu akule, ndio akikuja kwa kanisa asikuje akiwa ananungunika. Asikuweko na sababu yoyote ya kumfanya akose kuabudu Mungu vile inastahili. Hiyo ndio kitu mitume walifanya, kuhakikisha kwamba katikati yao kusikuweko na mtu yoyote mwenye amekosa amani. Umesikia leo mtumishi ametusomea pale ya kwamba na katikati yetu tuondoe watu wanaoleta mafarakano. Wapendwa, acha nikwambie, sio kwa kanisa pekee. Mahali popote ambapo amani haipo, hata ikiwa ndani ya ikulu, hiyo ikulu haitaenda mahali. Hata ukiwa na pesa kiasi gani na masomo kiasi gani, lakini amani sio sehemu ambayo inakutawala, mpendwa, hautaenda mahali. Wewe angalia hata zile kampuni ambazo kila mtu anakulana, angalia mahali pa kazi, mahali kila mtu anakula mwingine, kila mtu anatafuta mwingine afutwe, ainuliwe, kila mtu anatafuta mwingine akufe apate nafasi yake. Hapo mahali hakuna amani. Hiyo kazi hata ukiingia hapo hakuna mahali unaenda. Mungu anadhamini amani kwanza
kuliko vitu vyote. Siku ya leo ukitofautiana na mtu yoyote, hata mwenye hajaokoka, kwanza kwa maisha yako tafuta amani. Kabla hujaamuka kwenda kuabudu, kabla hujaamuka kwenda kwa mlima kufunga na kubaki pale, kabla hujaamuka kwenda uinjilisti, kwanza angalia, je, kuna kitu yoyote ambaye itanizuia nitakapoenda uinjilisti nihubiria watu wakose kuokoka? Kuna kitu ambacho nitakuwa nikihubiri injili na kingine kinanidai nyuma? Ukikuja kwa kanisa hapa umepiga bibi makofi, anatoka damu kwa nyumba, na unakuja hapa kutuongoza na kuimba, kusema ukweli nakwambia hakuna kitu natufanyia hapa. Uwezi kuja hapa mtu ameumia huko, wewe ni mume umekataa hata kutoa pesa watu wakule na uko nayo, lakini kwa sababu umekosana na mtu mmoja, sasa watu wengine wote wamekosa kula, na ukikuja hapa wewe ndio mstari wa mbele. Mungu hataonekana, mimi nakwambia ukweli. Ndio maana Mungu ametuambia kwamba ukigundua ya kwamba ulikuwa unaenda kutoa sadaka, kutoa hiyo sadaka kwa madhabahu ni kuenda kuomba, lakini ukajipata kwamba uko na tofauti na ndugu yako, mtu ambaye ameokoka ndani ya kanisa, mmetofautiana, unasema tutasamehewa mbinguni, nitamsamehe mbinguni. Hii Biblia tangu nisome sijaiona mahali ambapo imeandikwa kuna watu watasamehewa mbinguni. Nakwambia ukweli, kama hutasamehe mtu hapa chini ya jua, umetofautiana na mke wako, umetofautiana na mwajiri wako, umetofautiana na mchungaji wako, kama hautarekebisha hapa, udanganyo ya kwamba kuna sehemu mbinguni yenye utaenda ndio useme mchungaji, unajua nimekubeba sana leo ninakuachilia. Hiyo sehemu haiko mbinguni. Utaanza kuwa mnafiki kama wale watu ambao wanakuanga wamefanya mambo yote machafu wakiwa hai, wakati wa kufariki wakiona sasa ndio wanaenda kukata roho, mnitafutie pastor. Sasa hiyo ndio wakati nataka nitubu niingie mbinguni. Aliyekwambia ataingia mbinguni nani? Wakati tunakuhubiria ukiwa hai, wakati akili yako iko sawa, hautaki kutubu. Wakati umekwisha, shida ndio zimekufanya, ndio wakati tunatafuta mchungaji. Mchungaji atakapoomba utafariki na jehanamu ndani. Wakati wa kutubu ni saa hii. Wakati nasikia neno ukiwa sawa. Wakati wa kusamehe mtu ni saa hii. Sio wakati unaona kwamba ninaenda kukata roho, so wacha nimsamehe tu. Utafanya kama wale watu ambao walimwendea Yohana Mbatizaji. Kuna watu waliendea Yohana Mbatizaji, wakamwambia sasa tubatize. Yohana Mbatizaji alikataa kuwabatiza. Siku ya leo pastor akatae kubatiza watu, usikie vile wataongea kwa huyo mchungaji. Yohana akawaambia, nyinyi uzao wa nyoka, nani amewaroga? Hamkuja kubatizwa kwa ukweli, mnakuja kubatizwa kwa sababu ya kutoroka moto. Hiyo ni ubatizo? Wewe unakuja kanisani ati ile siku utakufa ndio tukuchangie tukupeleke kwenyu. Wewe umekuja kuabudu? Unakuja ndani ya kanisa ile siku ambao utafungiwa nyumba rent, sasa ndio unataka kanisa isimame na wewe, na isiposimama na wewe ni kutukana hiyo kanisa na kuhamia kwa ingine. Umekuja kuabudu? Umekuja ndani ya kuabudu kanisani ndio tulipia mtoto wako karo. Sio mbaya, lakini unapokosa kile ambacho kimekuleta kanisani, sasa ni kutukana watumishi na kuondoka kwingine. Wewe umekuja kuabudu? Mungu anatafuta waabudu halisi. Mpendwa, ndani ya kanisa kumekosekana na amani, lakini tunapuuzilia mbali. Kuna vitu ambavyo vinafanyika ndani ya kanisa. Umesikia mafarakano ndani ya kanisa. Kuna watu hawataki mtu mwingine asonge mbele na kazi ambayo Mungu alimpatia, na wako ndani ya kanisa. Hata ndiye atakukaribisha na kweli yako kinyume na wewe. Unajua ni mbaya sana unakaribisha mtu kwa kazi ya Mungu na wewe ndio hutaki huyo mtu afanye hiyo kazi. Lakini kwa sababu ya unafiki hautaki kuonekana unamsalamia. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya wiki ulimchambua kwa nyumba na watoto na mke, kila mara ulikuwa unatembea, ulichambua mchungaji, ulichambua kila mtu. Ukikuja hapa siku ya Jumapili na neema ya Mungu ikawe juu yenu, wapendwa, unafiki itatuua.
Unafiki ndio imefanya injili haisonge mbele. Unakuja kusalamia mchungaji, mtumishi wa Mungu, siku ya Jumapili unakuja kumbariki, unamletea ati unga, lakini katikati ya wiki ulikuwa ukimlaani, ukiongea juu yake mabaya. Lakini kwa sababu ya unafiki, siku ya Jumapili unavalia ngozi ya kondoo, lakini wewe ni mbwa mwitu. Mahali kama hapa hauwezi kuona muujiza. Mahali ambapo hakuna amani, hakuna muujiza. Mitume imesemekana miujiza ilifanyika mengi na ishara, kwa sababu nini? Amani ya ukweli. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo katika maisha yetu, wewe angalia ni watu wangapi ambao umebeba. Kuna watu ambao walichukua hata shamba yenu, mpaka sasa hivi umeokoka, lakini bado unawaombea wakufa. Walichukua shamba yenu. Hata wewe kuna makosa umefanya, ungekuwa ulikufa, lakini unaishi. Umeokoka, uko ndani ya kanisa. Kuna watu bado kwa kazi pale huwezi wasalimia. Ndani ya kanisa kwenyewe tunaimba kwa kwaya moja, lakini bado pale tunakulana, tunahubiri kwa madhabahu moja, lakini bado hatuko sawa. Lakini hatutaki kusuluhisha, tunasema tunaenda mbele, tunaelekea Kanani. Wapendwa, Mungu hakuwa mjinga kusema ya kwamba usikuje kutoa sadaka, yani usimuabudu kabla haujasuluhisha yale anayekupasa. Ndoa nyingi zimevunjika aje? Ndoa inaanza kuvunjika sio kwa siku moja. Mnaanza kutofautiana, lakini hakuna mtu ako tayari akae chini, awekwe chini na rekebishwe. Kila mtu anasema ya kwamba mimi chenye nimesema ndio hicho. Hiyo ndoa haitaenda mahali. Ndoa ambayo wakati jambo limetokea hamwezi mkakaa chini kama mke na mume mtumie neno liwachonge. Mke aseme kweli nimekubali, ile nayo makosa ilikuwa yangu. Mume aseme kwa hili jambo makosa ni yangu. Hiyo ndoa haitaenda mahali. Ndoa ambayo mume akisimama kazi yake ni kusema yeye ndio simba, yeye ndio jogoo anawika, na vile vitu ambavyo anawikia ni mavi, hiyo ndoa haiende mahali. Ndoa mzuri ya kwamba wakati kumekuwa na tofauti yoyote, tunawachana na mambo yoyote, tunatumia neno. Neno ndio litatusaidia kwa ukweli. Sio mawazo yangu kama mume, sio mawazo yako kama mke. Ili tulete amani katika nyumba, na hapo ndio Mungu atatubariki. Sioni nyumba ambayo Mungu anaweza bariki mahali mume na mke hawaelewani. Hizo baraka Mungu akibariki watatumia wapi? Wacha tuongee ukweli. Mungu atakubariki aje na kwa nyumba yenyewe ani hamuelewani? Hizo baraka zikiingia mtatumia vipi? Wakati mume atasema tununue kitu ya kanisa, mke atakataa. Mungu aweze bariki hapo mahali kwanza. Paka mtarekebisha. Katika boma lenu ndio vitu viende mzuri, ndio uone mkono wa Mungu. Lazima sisi wote tukawe na nia moja. Tukawe na nia safi, tena nia moja na ni safi. Mitume walikuwa na hiyo nia. Ndio nasikia Biblia inasema ya kwamba ni heri kukaa kwa paa ya nyumba kuliko kukaa na nani? Mwanamke mkorofi ndani ya nyumba moja. Hadi Mungu anasema ni afadhali utafute amani kwanza. Amani ni kitu ya maana. Mtu anasema wewe unaweza kaa kwa paa ya nyumba, mahali ambapo hakuna hata mahali mvua ikikuja atakunyesha, lakini Biblia inasema kwamba heri ukae hapo na ukuwe na amani kuliko ukae mahali ambapo kuna magari, kuna pesa na kila siku unatukanwa. Kwenye mlikwanga mnakula nyama, kwenye kuna mtu ako na blanketi kama yeye anajifunika hapa. Ni kama mfanyakazi umeenda kufanyia tajiri, na tajiri ambaye hawezi kula ndio mfanyakazi ni mkora. Mfanyakazi ndiye anapeleka watoto wako kwa shule, ndiye analisha watoto wako ambao umezaa, lakini huwezi kula kwa meza moja na mfanyakazi wako. Mfanyakazi wako hawezi tumia kikombe, yani wewe mfanyakazi ile kikombe ametumia kunywa maji, wewe huwezi tumia. Wewe sio boss, wewe ni mkora. Na hata wokovu huko ndani yako. Hauwezi kaako na mfanyakazi. Ani anapokula unampimia, wewe unaweza kula hata mandazi 4, lakini yake kula 3, ya pili unaanza kumwambia unakula sana na mshahara wa hapa utapunguzwa. Na kuna watu wameokoka namna hiyo. Ani mfanyakazi na kufanyia kazi na hana amani. Wewe sasa nikuulize, ukienda kwa nyumba kufanyia mtu yote kazi kwa mfano ya nyumba,
Ukianza kukula nyama yake anakutukana, utasikia mzuri hata kama nakulipa milioni 1. Wewe utakaa hapa mahali. Ukikuja kuna nguo mpya yenye umenunua kwa pesa yenye umefanyia kazi, anakuambia na kama haingekuwa pesa yangu ungenunua hiyo nguo. Wewe utafanya hapo mahali? Hata kama nalipa mshahara kama maji, utakaa hapo mahali? Utasema wacha niende hata nilipo 5,000 lakini yule mtu ananiheshimu kuliko nikae mahali nalipa milioni 1 na ni matusi. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu gani? Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka amani. Wapendwa, tunapokuwa na jambo lolote, hata Mungu mwenyewe anatuambia katika andiko, ndugu, mnapokuwa na jambo lolote ndani ya kanisa ambalo limewapatia changamoto, msiende kwa chief. Lakini siku ya leo nasikia paka pastor amepeleka pastor mwingine kwa koti na ako na lawyer, na huyo pastor anataka huyo pastor mwingine afungwe. Biblia inatuambia tukikosana hapa, si ati mnanipeleka kwa nyumba ya mzee 10. Mapasta nyinyi ambao mko hapa ndio mnadili na kesi yangu. Ukiona nimefika kwa chifu na kesi ya kanisa, inamaanisha wale watu ambao wako hiyo kanisa vichwa vyao sio sawa. Kesi ya kanisa ya watumishi wa Mungu haifai kuenda mtu mwizi, mtu kahaba, mlevi ndiye anakuja kujaji kesi yangu. Nyinyi wenye mko hapa, ndio andiko linasema tukitofautiana sisi ambao tuko hapa, tunakaa chini tukitumia neno litutengeneze, tukue na amani, tusonge. Lakini siku ya leo Wakristo kwa Wakristo wamekulana, hata wengine wamefikishana kwa koti. Paka wengine hata makanisa wengine zimeshtakana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio Ukristo. Mtu wa dunia akiona pastor mwingine ameshtaki pastor mwenzake, hata anashangaa sana. Na unasimama mbele ya koti ukitaka huyo pastor ashikwe afungwe, ufurahie. Unataka kuabudu ama kuabudu katika amani? Mtu yote ambaye anaabudu na hana amani, huyo ndio mtu anaingia katika kuabudu na anataka wengine wafariki. Mtu yote ambaye anaingia kwa kuabudu lakini amebeba mzigo watu. Umetoka kwa nyumba lakini umebeba mzee, lakini because ni siku ya Sunday unajikaza tu kuabudu, lakini ndani yako chenye unawaza. Mimi mwenyewe nimeona hata mtu anaabudu na mke na mume, hata wengine wanatusiana kwa madhabahu. Mimi nimeenda mahali mke ni pastor na bwana ni apostle. Bwana akihubiri injili, mke anasimama nafuta kwa madhabahu moja. Sasa nashindwa na watu kwa nyumba wanakaaje kama kwa madhabahu kwenyewe ndio wanapigania. Na hasa wengine wale ambao wanaongoza kanisa ni mrefu, imejaa watu. Wale watu wako pale wanashangaa. Hao ndio watu ambao wanataka kutuongoza. Watu ambao wameshindwa na kujiongoza wenyewe, wanakuja kuongoza nani? Wapendwa, kama sisi watu tuliookoka, kama tutakuwa watu wa kupatiana suluhisho, kama tutakuwa watu wa kuhakikisha kwamba kanisa letu likawe sawa, haimaanisha kwamba hakutakuwa na tofauti, haimaanisha kwamba hakutakuwa na makosa ndani ya kanisa. Hata Mungu anasema ya kwamba yatatokea, lakini yakitokea tusuluhishe. Tusichukue vitu ambavyo tungesuluhisha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa Disemba tuko navyo. Hivyo vitu huwa vinaenda vikiharibu kanisa. Kama kuna jambo limetokea saa hii mwezi wa 8, tunalipuuzilia mbali. Tunataka kulisuluhisha mwezi wa 2 mwaka ujao. Hilo jambo tutaenda kulisuluhisha kama limeshakula watu na limeharibu. Lakini jambo mzuri ni ya kwamba likitendeka saa hii tusuluhishe saa hii. Mimi kwa nyumba yangu niliambia mke wangu jambo ni moja hapa. Jambo lolote hapa kama liende mzuri hatutalala kwa hii nyumba. Mimi sio mnafiki. Mimi sitaki kwenda kuhubiria watu wengine mambo ya kwenda mbinguni na mimi mwenyewe siyatendi. Mimi kwangu kama tuelewani na mke hatutalala, lazima tusuluhishe. Tukienda kulala pale tunaenda kulala kama jambo limesuluhishwa, na tusuluhishi ati mimi nishinde. Hatuoni kusuluhisha tumuke ashinde na baada hapa asema sonona makosa ilikuwa yako. Wewe na tena hatufanyi hivyo. Tunaenda kusuluhisha, tujue kwamba haya ni makosa yametupata na tutafanya nini tuzuie ndiye asirudie. Bwana asifiwe sana. Hata kwa kanisa wakati tunasuluhisha, wengine tunaenda kusuluhisha tushinde. Mimi ni mwinjilisti. Mimi ni pastor.
Hata makosa kama yamepata bishop anakuja kusuluhisha ashinde, sio ya kwamba turekebishe ndio siku nyingine yasirudie. Makosa yanaweza kufanyika hata kwa kanisa. Hata mimi kama ni mwinjilisti, mimi ni pastor, na akanipata, lazima nikubali. Lakini ni wangapi wako tayari kukubali kama watumishi ya kwamba kwa ukweli haya ni makosa amenipata, mnisamehe na siku nyingine sitarudia? Umeona? Ni wachache. Kama kuna watu wagumu kurekebisha kwa hii dunia wakati nimekuwa kwa hii injili, sio walevi. Ni watu ambao wanaitwa wahubiri, wale ambao wameokoka. Wewe jaribu kurekebisha wainjilisti na mitume na manabii, watu ambao wamekula neno. Ukikuja na ile neno wakula lingine na kukuambia kwamba chenye unaongea ni mavi. Ni rahisi kurekebisha mwizi muganga kuliko pastor na mwinjilisti. Mimi nakwambia leo. Ni rahisi sana kurekebisha kahaba mwenye anatembea hapo uchi. Lakini jaribu nabii, atakuletea ufunuo na kukuambia vile Roho anasema saa hii, kupingana na kila ambacho namwambia. Mimi nakwambia ukweli, nimepatana na hii vitu na ninavielewa kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ametuambia tutafuta amani kwanza, ndio tunapomwabudu ishara zake, miujiza na maajabu zitaonekana. Wakati mitume walitafuta amani kuhakikisha kwamba kuna mtoto wake aende kwa shule, na ni kwa sababu gani? Wanalipa school fees. Huyo mtu akikuja kuabudu hana shida yote, ni kuabudu sasa. Lakini mtu anakuja, mtoto amebaki kwa nyumba, anakuja na abudu, lakini bado mtoto anamsumbua. Lakini kama mmetatua huyo mtu shida yake, mwingine alikuwa na shida chakula, mmempatia unga, mwingine hakuwa na nguo, amepewa. Huyo mtu anapokuja kuabudu, akona kitu kinamzuia, akiingia kuabudu. Na wale wote ambao mko hapo, hata wengine wakikuja, sasa kinabaki ni kuona ishara, miujiza na maajabu zikiambatana na hiyo ibada. Ibada yenye haina miujiza, ishara na maajabu ni kwa sababu hakuna amani kwa ibada. Kila mtu anajitakia yake. Bwana asifiwe sana. So nataka nimalize ujumbe wangu tu hivyo ya kwamba tafadhali ninawasihi kwa jina la Yesu ya kwamba tutafute amani kwanza ndio tuabudu. Tuache kuabudu na kuna vitu ambavyo vinatumaliza. Bwana asifiwe sana. Na tunapokatikana katika makosa yoyote, tuachane na vyeo, tukubali kurekebishwa katika nia iliyo safi, na hapo Mungu atatutenda mema. Kwa wale ambao mmesikia hilo neno, na Mungu awabariki.